Naam, karibu Ramani TZ. Mbele yetu ni residential house ambayo ina vyumba vitatu, ikiwa ina urefu wa mita 14.7 na upana wa mita 14.6, ambayo floor coverage yake ni 162 square meters. Hii ni nyumba ambayo inaenea katika kiwanja kidogo chenye mita 20 kwa 20, ikiwa ni urefu na upana. Kwa kiwanja ambacho kiko flat, idadi ya matofali ya inchi 6 kwa ajili ya foundation ni matofali 1500 kwa makadirio, na pia makadirio ya matofali ya kuta ambayo ni ya inchi 5 au inchi 6 pia ni matofali 3100. Na kwa upande wa mabati, nyumba hii inachukua idadi ya mabati 115 pieces za mabati 10,000. Ni nyumba ya kisasa kama unavyoweza kuiona inapozunguka kidogo, na ina gebo nyingi ambazo zinavutia kwa ukiangalia, na hiyo rangi yake ya blue na weupe kidogo pembeni, na hizo nakshi katika dirisha, namna ambavyo zinaweza kufanya attraction katika macho, bila shaka unaweza kushuhudia. Na ina veranda mbili, ina veranda tatu kumradhi, ina veranda tatu, ikiwa veranda hii ambayo tunaiona ni veranda ya jikoni, lakini veranda hii hapa ambayo tunaitazama kwa muda huu ni veranda ya sitting room kwa ajili ya kina mama. Lakini pia katika dirisha hili hapa ambalo linatukimbia nalo ni dining room. Hii mbele tunavyoiona ni ndio veranda mbele, ambapo pembeni yake kulia kuna pagora hilo ambalo lina kama mbao na kola mbili ambazo zimekaa, ni kwa ajili ya urembo. Na hiyo ni kwa ajili ya urembo, na hapo ndipo tunapoingia, ndipo entry veranda hiyo ambayo inatuingiza kabisa mpaka katika sitting room, na kushotoni kwake ndipo kuna dining room na vitu vingine kadha wa kadha. Ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu, na chumba kimoja ikiwa ni master, lakini vyumba viwili ikiwa ni self contained room, kwa maana ya chumba, kila chumba kina toilet ya ndani. Na hiyo master ni master ambayo ni kubwa, lakini pia na choo chake ni kikubwa, lakini pia ina ziada ya dressing room ndani yake. Hii ni Ramani TZ. Ikiwa ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisite kusubscribe, na kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine, au kama unahitaji floor plan ya ramani hii kwa ajili ya vipimo na kadhalika, usisite kutupigia kupitia namba za 0679253640. Karibuni sana.